Habari za mchana, habari wana Simba Sports Club na habari Tanzania pamoja na wapenda soka kwa ujumla. Siku nyingine tena ya burudani kutoka upande wa michezo na tupo na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Umenenepa? Pablo bwana. Umenijuaje kana? Naona hii t-shirt mara mwisho ilikuwa ina nafasi kubwa, sasa mambo mazuri. Pablo bwana. Kwanza mpya hii. Hii mpya. Okay. Mwisho kuna imevaa hii. Sijai kuiona hii. Sasa je. Calvin Klein. Mali mpya hii kana. Mali mpya. Habari za kileleni. Lakini kama nimenenepa ni kutokana na raha za Simba Sports. Okay. Sasa hivi timu inafanya vizuri, vizuri mno, lazima mtu unawili mzee. Hauna stress kabisa. Hii ndio ile Simba ambayo inaweza ikatibu vidonda vya tumbo kabisa ya. Bila kwenda hospitali. Uende hospitali kaka. Habari za kileleni. Namshukuru Mungu tunaendelea kula raha. Tunaendelea kuiangalia nchi kwa mapana na marefu tukiwa juu pale msimamo. Eh bwana, kabla sijaanza kwenye topic zangu za leo, nimepita pita kwenye magroup mengi ya michezo. Nimekutana na picha ya Jean Charles Ahoua ikitembea, wengi wakiandika MVP. Hii nini? Ndio kwanza mechi ya pili. Huo MVP umetokea wapi? Yeah, Jean Charles Ahoua ni kama chumvi au kama sukari. Ndio. Yaani ukiweka tu imekolea unakunywa. Yes. Jean Charles Ahoua ni MVP wa kweli kabisa kuwahi kuja katika mpira. Au alikuwa anamaanisha MVP wa Ivory Coast. Yaani MVP wa Ivory Coast, lakini hata hapa anafanya MVP wake vizuri kabisa. Amekuwa na takwimu za kuvutia mno, convincing takwimu. Mechi mbili amehusika katika mabao manne kati ya mabao saba ambayo Simba Sports Club wamefunga. Yaani ile direct involvement, achilia mbali ile indirect, lakini direct involvement amehusika katika mabao manne kati ya mabao saba ambayo Simba Sports Club. Ametoa assist magoli matatu, yeye mwenyewe amefunga goli moja. Kwa hiyo unaweza kaona huyo ni MVP wa kiwango gani. Kwa hiyo wana Simba wanamuita MVP na sisi tunamuita MVP kwa maana ya MVP alikotoka, lakini hata hapa Tanzania na anaendelea kuonesha MVP wake. Moja kati ya sababu ambayo wengi wanadai kwamba mwalimu Fadlu amehitaji mechi ya kirafiki ya kimataifa ni kutokana na kujua kikosi chake anaenda nacho vipi kwenye mashindano ya kimataifa. Binafsi mechi moja inatosha ama tunaweza tukapata mechi mbili kabla ya mechi dhidi ya watu kutoka Libya? Mpango ni kucheza mechi mbili za kirafiki. Ya kwanza ambayo tunaweza tukathibitisha ni hii dhidi ya Al Hilal ya Sudan, na nyingine tutacheza tarehe saba ya mwezi wa tisa. Bado haijajulikana ni mpinzani gani na haijafahamika ni atakuwa mpinzani wa nje ama wa ndani. Ratiba yenyewe imebana, kwa hiyo kupata mechi kuna changamoto yake. Lakini mwalimu programu yake ni kupata mechi mbili. Na kwa nini mechi mbili? Ama kwa nini mechi dhidi ya Al Hilal ya Sudan? Sababu kubwa ni kwamba timu yetu bado ni ngeni kabisa. Wachezaji bado hawajazoeana. Na kuna wengine bado hawajapata hata nafasi ya kucheza. Yaani tangu tumeanza ligi hatujamuona Chasambi, sio tu kucheza hata kuvaa jezi. Tumemuona Okejefa kwenye mechi moja tena kwa dakika chache. Karabwa Shamo tumemuona, hatujamuona kabisa tangu ligi ianze. Ateba hatujamuona kabisa. Kwa hiyo mwalimu anahitaji mechi nyingine ya kirafiki. Ili mechi ya kirafiki, sababu ya kwanza kuwapa nafasi wachezaji ambao hawajaonekana kabisa wakaoneshe kwenye mechi, lakini overall ni kuandaa kikosi kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly Tripoli ya Libya. Tumecheza mechi mbili dhidi ya Fountain na Tabora. Sio kipimo halisi kuelekea mechi yetu ya Al Ahly Tripoli. Sio kipimo sahihi kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho. Sasa unajipima vipi kuelekea kombe la shirikisho? Lazima upate timu yenye kaliba ya michuano unayokwenda kucheza. Al Hilal tunaifahamu sote. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ni timu bora, kocha mzuri, wachezaji bora, wazoefu. Maana yake ukicheza nao mechi ya kirafiki unapata ladha halisi ya kile ambacho unakwenda kukutana nacho katika mechi yako ya kombe la shirikisho. Ndio sababu ya msingi sana iliyotufanya kualika
na wamekuja na tuko tayari kwa ajili ya Jumamosi. Pale al kuna mabululu pale se. Alikiwasha sana mashindano ya AFCON Rastafari. Yeah. Binafsi tunaizungumzia Simba inayotafuta makundi ama Simba inayotafuta finali ya kombe la shirikisho. Yeah, na aliwahi kuhusishwa na Simba wakati fulani. Eh bwana. Wakati ule tunatafuta mshambuliaji wa kuziba nafasi ya Fred Michael Funga Funga. Yeah. Babu Lulu alitajwa sana kwamba anakuja Ujamani. Sasa ikawaje? Alitajwa na watu sio nyie. Sio sisi. Yeah. Ni mshambuliaji mzuri. Amefanya balaa kubwa sana kwenye AFCON pale Ivory Coast, ameisaidia mno timu yake ya Angola, ni top class man. Ukiangalia umri wake maana yake tayari ni mzoefu, na ukiangalia aina ya wachezaji ambao Al Ahly Tripoli wamewasajili ni wachezaji wa leo kwa leo, yani mchezaji ambaye unamchukua anakuja kukupa matokeo. Hiyo inakupa ishara ya kwamba hii timu kuna kitu inataka kufanya msimu huu kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo mechi dhidi ya wao ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kutokana na ubora waliokuwa nao, lakini na dhamira. Unajua aina ya usajili unaoufanya kwenye timu inakupa picha unataka kitu gani kwenye msimu huu. Kwa mfano sisi aina ya usajili tuliofanya inakupa picha kwamba tunaandaa timu bora ya baadaye. Sio msimu huu, pengine kuanzia msimu ujao. Ukiangalia aina usajili waliowafanya Al Ahly Tripoli inakupa taswira kwamba wamejiandaa kufanya ubaya ubwela mwaka huu huu. Kwa maana yake Simba tunakwenda kukutana na timu ambayo tayari imejiandaa mwaka huu kufanya makubwa kwenye kombe la shirikisho. Lakini all in all, sisi pamoja na ugeni wa wachezaji wetu, udogo wa wachezaji wetu, lakini tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo kwa maana ya kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Gari limewaka kwa Mkwala. Tunakubaliana? Ya, Mkwala ameshajipata. Sisi tulikuwa tunataka afunge goli moja tu basi. Akishafunga goli moja, vitu vingi vinaondoka kwa upande wake. Na ndio maana unaweza kuona mshambuliaji kwa mfano amekaa muda mrefu hajafunga, akifunga huwa anafanyaga ishara hii kwamba nimetoa nuksi. Nimetoa nuksi. Yeah. Japo kwa Mkwala hakufikia hiyo extent ya kukaa kusema amekaa muda mrefu hajafunga. Mkwala ukimwangalia amecheza mechi mbili pekee za ligi. Kwa hiyo huwezi kusema amekaa muda mrefu hajafunga. Lakini ilikuwa ni muhimu afunge ili kutengeneza vitu vingi. Confidence mbili. Confidence ya kwanza ni kwake yeye mwenyewe binafsi. Anapocheza muda mrefu hajafunga, yeye mwenyewe inaanza kumnyongonyesha. Ah, inakuaje? Nini? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa hayuko sawa kisaikolojia. Kwa hiyo akifunga manake mzigo wote huo unaondoka, anabaki kuwa freshman na anaendelea kutimiza majukumu yake. Lakini confidence ya pili inayopatikana baada ya mshambuliaji kufunga ni kwa upande wa mashabiki. Mashabiki wanapokwenda uwanjani wanataka waone mshambuliaji wao anafunga. Asipofunga wanaanza kuingia unyonge. Hata ikitoka lineup kwa maana ya kikosi cha wachezaji wanaoanza leo, wakiona jina la mshambuliaji wao hawaoni goli, kwa hiyo wanaanza kupata unyonge kuanzia pale. Lakini kama mshambuliaji anafunga, wakiona kikosi kimepangwa, wanajua goli moja tunalo tayari la Mkwala hapa. Kwa hiyo kuna hiyo confidence inapatikana. Kwa hiyo kufunga kwake juzi ni jambo jema sana kwake, kwa mashabiki na kwa klabu. Lakini pengine hii inaweza ikawa sio ishara nzuri kwa Simba Sports Club kutoa idadi ndogo ya wachezaji kuelekea timu ya taifa. Mohamed Hussein, Edwin Barua pamoja na golikipa pekee Al Salim ndio tumewaona. Pengine msimu jana haukuwa bora sana ambao umempelekea mwalimu kutochukua wachezaji wengi kutoka Simba Sports Club. Walimu wenyewe wanajua wanahitaji nini kwenye timu yao ama kwenye kikosi chao. Sisi kama Simba of course tungependa kuona vijana wetu wengi wanakwenda kuitumikia timu ya taifa, lakini hata kwa idadi ya hawa walioitwa sisi wala hatuna mashaka. Imani ni kwamba wale ambao hawajaitwa na ni wa Tanzania wana kazi kubwa ya kuendelea kuboresha viwango vyao ili kuwashawishi walimu wawape nafasi katika mechi nyingine za timu ya taifa. Tumesikia Clement Mzizi anahitajika huko na vilabu vikubwa sana.
vipi upande wa Simba ikitokea Edwin Balua pengine ama Chasambi, umri unaruhusu kufanya hivyo, mnaweza kuwapa nafasi ya kwenda? Maana huku upande wa pili tumesikia wana mpango kabisa kumwachia kijana. Yeah, sisi sera yetu iko wazi miaka yote. Mchezaji akipata malisho mazuri zaidi na yeye mwenyewe akionyesha interest ya kutaka kuondoka, hiyo wala hatujadili mara mbili. Ni kumwachia, kumruhusu aende akajaribu maisha yake sehemu nyingine. Kwa hiyo mchezaji yeyote wa Simba yuko sokoni. Yaani acheze anavyocheza atambue kwamba yuko sokoni. Akipata klabu yenye malisho mazuri, sisi tunamwachia, wala hakuna mashaka hata kidogo. Wachezaji wako wengi Afrika hii, unaweza ukamwachia huyu kwa dola 10,000 ukaenda kununua kwa dola 5,000 na akawa mzuri zaidi. Kwa hiyo sisi wala hatuna mashaka na wala hatuogopi hata kidogo kumwachia ama kumuuza mchezaji. Lakini tunamuona Debra Fernandez ametibu sana magonjwa. Watu wanasema pengine huenda akawa kiungo bora sana katika muda wa hivi karibuni, sio tu Simba lakini kwenye ligi nzima. Yeah, wakati anakuja Debra Fernandez Mavambo, nilisema wazi kwamba anakuja kutufundisha namna ya kuwa kiungo mkabaji. Anakuja kufundisha Tanzania. Yes. Sasa mbona wapo hao viungo kwenye timu zingine? Ni tofauti sana na Debra Fernandez Mavambo. Tofauti upo wapi? Debra ni kiungo mkabaji wa kisasa sana. Kwanza, it's very rare kupata kiungo mkabaji ambao ni ball player. Ni dunia haina wachezaji kama kwa timu zingine hawana. Wengine wana kiungo mkabaji mvunja kuni. Yaani kazi yake ni kukaba na kucheza rafu. Lakini kwa Debra Fernandez ni tofauti kabisa yani. Anakaba huku anaburudisha Debra Fernandez. Yaani anafika kwa mtu anachukua mali in a very peaceful way. Alafu anaondoka anatoa pasi nzuri kwa namna nzuri. Yaani sijui ni kwambiaje, lakini kusema kweli hajawahi kutokea kiungo mkabaji. Kiungo mchezeshaji wameshatokea mafundi wengi tu. Yeah. Wakati Ramadhani Chombo Dondo walikuwa na uwezo mzuri tu, wanacheza kama Debra. Wakina Haruna Moshi hawa walikuwa wanacheza mpira wa design hiyo safi kabisa. Kina Haruna Nionzima walikuwa wachezaji namba 8 wa kariba kama hiyo. Lakini kiungo mkabaji wa kariba ya Debra Fernandez Mavambo, Tanzania ina miaka 60 ngapi ya uhuru? Miaka mingi sana. Mingi, Hajawahi kutokea mchezaji kama Debra Fernandez Mavambo. Namna ambavyo anakaba kwa starehe, namna ambavyo anakaba kwa madaha. Akifika anachukua mali, alafu ananyumbulika, anaachia boli, watu wanaondoka. Debra huyo. Yes. Alafu ni tofauti nyingine ya Debra na viungo wengine wa vunja kuni ambao unawafahamu. Hakai eneo moja. Kuna mchezaji mwingine kiungo mkabaji amekaa sehemu moja kama mstimu. Yaani hapo hapo tu. Lakini Debra Fernandez unamwona ametoka amekwenda kushoto, alipokonya mali, amekuja kulia, alipokonya mali, anashuka chini, alipokonya mali, anaondoka, anaanzisha mashambulizi. Wakati mwingine unamkuta yuko kwenye D ya mpinzani anashoot. Kuna viungo wakabaji. Sasa kuna viungo wengine wanafanya hivyo? Nani anafanya kaka? Hapa hapa Tanzania. Kuna viungo wakabaji anamaliza ligi hana hata shuti moja. Yaani yeye hata ule mstari ya vuki. Unajua kusikia mtu unasikia amejikatia kaeneo. Ushasiara. Hiyo inatokea. Ushasiara hiyo kauli kwenye football. Sasa ndio viungo wengi hivyo wanajikatia kaeneo. Sasa Debra Fernandez yeye kama ni afisa ardhi anahama uwanja mzima anafanya balaa. Kwa hiyo tusimfananishe. Debra hana kufanana naye kaka. Labda kama atazaliwa leo mtu mwingine. Kaka. Nakwambia. Pale Azam kuna Kaminko. Anafanyaje? Anafanya kazi kubwa. Ana hivyo tu anafika amecheza faulu amefanya hivyo anapalamia watu ambao ni tofauti kabisa. Kwa Debra hata kuanguka haangushani na watu. Yanga kuna Ucho. Pablo bana hujanielewa hata kidogo rafiki yangu. Mimi nakwambia. Nimeelezea vizuri kumbe hujanielewa rafiki yangu. Kwa unachotaka kusema Debra ana class ya peke yake. Wa. Debra ni tofauti na watu wengine wote. Wote hao wanakaba. Lakini wanakabaje? Bwana. Sijui umeelewa eh? Debra anakaba kwa namna tofauti kabisa. Yaani anafika mguuni kwako vizuri tu na wala hata kugusi. Anachukua mahali pap. Hivi hana hata kadi ya njano. Anaitoa wapi? Labda apewe kwa chuki tu, lakini hawezi kupewa kadi nyekundu. Njano.
Kwa namna hiyo ni kwamba mmetibu magonjwa yote yaliokuwepo msimu uliopita. Yes, kusema kweli msimu huu tumetibu na sote kutibu, yani unajua ile una shida kwa mfano. Kwenye mkono una shida huu. Kwenye kiganja. Unachoamua ni kukata mkono mzima. Iliyo shida iondoka. Ndio Simba Sports to the final. Sababu angalia tuna Dimba Fernandez Mavambo kwenye eneo la kiungo mkabaji ambalo limetusumbua kwa muda mrefu. Lakini tuna Yusuf Kagoma kwenye eneo hilo hilo. Sasa hapo ni kutibu ni kuondoa kabisa maradhi. Kwa hiyo hiyo eneo hatuna shida hata kidogo. Lakini eneo hilo hilo tuna Okejefa. Sasa yeye kaka uone hatari hiyo. Hivyo Okejefa anaweza kucheza pale. Maana nasikia kuna changamoto ya namba pale. Anatakiwa pambane. Kagoma, Wesu. Anatakiwa Wesu yuko juu. Yuko juu. Hapa chini kuna watu wanne. Kuna Dibra. Kuna Muzamir. Na Muzamir naye karudi wa moto baba. Huyo kila kocha anaenda naye. Kuna Okejefa, kuna Kagoma. Sasa wewe utapita wapi? Afu huyo Kagoma ndo mchezaji ambaye suluhisho meachiwa tu. Na nani? Na uongozi wa Yanga. Asubutu. Wamesema. Wamesema? Mheshimiwa kaja akasema ni kweli alisign, ila naomba busara zitumike. Kaka ile mali yetu ya halali kabisa. Sasa mbona hakucheza mwanzo? Alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa nini? Kitu gani kimetokea? Alikuwa na injury ya mguu. Injury. Aliipata pre-season. Aliumia pre-season. Sasa ile barua ya busara imetoka wapi? Sijui kabisa. Yusuf Kagoma amepata leseni yake tangu mwezi wa saba. Baada tu kusign. Na tumemnunua huyo mchezaji kutoka Fountain Gate. Sio Yanga. Kutoka Fountain Gate. Okay. Sisi tumekwenda tukalipa hela, wakatupa release letter, tukaichukua, tukaipeleka TFF. TFF wakatupa leseni ya mchezaji mwezi wa saba. Sasa hizi habari zilitoka wapi? Kijana akaenda. Pre-season. Akacheza mechi ya kwanza pre-season, mechi ya pili, ya tatu akaumia. Akakaa nje. Akakosa mechi ya Simba Day. Akakosa mechi za Ngao ya Jamii. Ndio. Akakosa mechi ya kwanza ya ligi kuu. Baada hapo amepona. Mechi na Fountain kijana akazima pale. Kwa sababu swala la kesi ni swala la kwamba alikuwa na majeraha. Na tulitoa taarifa ya majeraha. Kwa shauri lenu alikuwa kupelekwa hata TFF? Si, walikuwa wanajilalamikisha tu. Hamna ta kesi, hamna shauri wala nini. Wanajilalamikisha tu. So alisema wana mkataba wa awali. Wamchezeshe, wamchukue. Haiwezekani. So wana mkataba awali. Wamchukue. Azamu inadai. Yani walikuwa wanajisemesha. Mchezaji wetu. Na wanaumia kila wakimuona. Simba mna hela? Vibaya mno kaka. Hela nyingi. Vibaya mno. Na hela zenu zinawapa watu tabu sana. Na watateseka mno kwa sababu mwaka huu ni ubaya ubwela. Ubaya ulianzia kiwanjani mpaka kwa wachezaji. Ubaya ubwela kaka. Sasa Azam ametoka na kusema kwamba ametoka mapema kweli wiki moja kwenye mashindano, lakini hiyo nafasi bado ni ya kwake msimu ujao. Nafasi gani? Kucheza klabu bingwa. Kwamba wewe nafasi yako ya tatu. Utacheza shirikisho, yeye na Yanga atacheza klabu bingwa. Ndio anavyosema hivyo. Kasema msemaji. Yupi? Hashim Ibwe. Huyo sio kumamini kaka. Kwa hiyo tumsikize Zaka. At least. Huyo sio kumamini kaka. Kwa nini? Hana authority. Lakini kauli umeichukuliaje? Hiyo siwezi kuzungumzia hiyo. Na ligi wameanza jana. Yes, yes. Zaka at least akizungumza naweza nikapima. Yaani hivyo ufikiri kabisa. Huyo yani asiwe niseme jana. Yaani uwezi kuhesabia hiyo kauli kama ni kauli ya klabu. Ni kama mtu tu kameamua kusema. Sasa uwezo kujibu kauli ya kama mtu. Brown Media. Hapa ni nyumbani.